Asante na karibu sana kwa kuendelea kuitizama B1 TV kutoka tarafani na jijini Uvira. Tupo kwenye makao makuu ofisi za chama cha kisiasa Nouvel Élan, chama ambacho kinaongozwa na bwana Adolphe Muzito. Ni chama pekee ambacho kina ofisi zake za kutegemea, sio kwamba wanapanga sehemu hapo, wamejenga kwa pesa za chama. Na leo kumefanyika hafla ya kuweza kufanya uzinduzi rasmi wa chama hiki Nouvel Élan, na hapa jijini na tarafani Uvira ndio chama pekee. Kama unavyoona kumekuwa kuna shambra shambra nyingi na kumekuwa kuna hotuba nyingi nyingi ambazo zafanya tulikupa nafasi ya kuweza kwenda kushuhudia na kusikia kile ambacho kimefanyika humu ndani, ili kuweza kuona chama kikubwa kama hiki kikiwa kiko na ofisi zake binafsi. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga, and you are watching Baraka One TV. If you want to be the first to get all notifications from Baraka One TV, please, you better subscribe to our YouTube channel. And this is how we go. Hao ni wanachama wa chama Nouvel Élan ambao walikuwa kwenye msafara wa pikipiki ili kuja kuzindua rasmi ofisi za chama hicho ambacho kinapatikana katika manispaa ya Kalundu. Mamia ya watu wamejitokeza na kwa ndani kuna hotuba mbalimbali ambazo ziko zinaendelea. Tuungane wote kwa pamoja ili kuona nini kinachojiri hapa. Shukrani za tatu zinaendelea Mheshimiwa Adolphe Muzito, waziri mkuu wa zamani. Puisque en tout cas il est le seul leader au Congo yote. Ibiro Uvira ndio biro ya 56 yenye anajenga na financer presque yote. Na kama alijenga ni tu ya kupermettre watu surtout wa jeune, puisque ana prôné avènement ya classe politique, on a prôné avènement ya jeunesse, une classe politique et laïque. Na c'est pas facile pour pata bâtiment comme naï. En tout cas, tu peux la dénigrer de Dieu parce que plus qu'on est tout beau, loyer pour quoi j'aïcha, forcément, après c'est de la plus pas loyer, alors que le bâtiment est déjà utilisé. Mais il t'a quoi, ça a été bouchiné. On va mettre des bons mobiliers, pour déjà la charroi. En tout cas, on peut dire qu'il y a une si na neno yenaza kumpatia ndio kumshukuru na yama mitia iko na registre yenye tuko tunasema na atapata ile message. En tout cas, nous le remercions sincèrement parce que il est vraiment anaendelea kufanya kwa kujenga mabiro ya parti, naonyesha kwamba anataka parti yetu donc nchi yetu ipate development, parce que kama ma parti aziko organisé basi watanganye même au niveau du gouvernement yene ma marché. Ndugu tia merci kwa hii kazi amefanya kujere hii financement na kutoa resulta ya mzuri kama nani. Uendelee hivi na Mungu mwenyewe atakulipa pamoja na raia ambao wanaona vile uko nafanya. Si vile watu? Ndio. Jambo la kumalizia nilitaka kusema hivi. Nouvel Élan iko parti politique ya opposition. Na kumetuonyesha makandidati wenu ambao watagombea viti mbalimbali vya bunge. Nilitaka kuwashauria tufanye kampeni isiyo na uasha. Donc faisons une campagne positive. Sawa? Tujitape tuetane kisituko
tujionyeshe tu gisi huko ile natosha bila kuexcite bitu yenyewe vinaweza leta uhasama. Mulikuwa chama kizuri lakini mkishaanza kuingia mu vitu vya kuleta mizozo mwisho na wale wenyewe walikuwa wanabatumainia watasema eh hapa ni barebeni. Niwapongeze. Hawa tunaona kwa kumbe wa mama kwa wa baba na kumbe na watu jana. Mzee la si yuko binafsi kwa patrol yetu. Hawa ni wao kwa mbele. Wanahitaji wao watuchukue. Mzee la tunaposimulia hapa kama mapatrol yetu. Yeye ndio bashefu. Raia ndiye ndio bashefu. Hapa vitu naona hapa mbele iko mbele ndio kwa chumba sote kazi kubwa. Watakuja wakati ukifika wakiomba kura zenu usiwasahau. Yeah, nataka tu nikuonyeshe nyumba na hizi ndio ofisi za Nouvel Élan. Na hawa ni baadhi ya watu ambao wamekuja kutembelea kwenye ofisi hizi. Ni ofisi nzuri sana za kipekee ambazo sio kila chama ambacho kina ofisi kama hizi. Ni ofisi nzuri sana ambazo watu hao wote na wao wamekuja kutembelea wakati wakiwa wanafanya uzinduzi wa chama wa ofisi za chama Nouvel Élan. Sio kila chama ambacho kina ofisi kama hizi. Umeingia kokote kule kuna vyumba vizuri, kuna kila kitu kwa hiyo watu wako wengi ambao wote ni watu ambao wame Bona bidii, bona bidii. Misosi, so. Hili, unajua kwenye uzinduzi lazima pia unakuta kunakuwa kuna misosi kama hivi. Misosi na kila mtu atakuja hapa ataweza kujishare mwenyewe. So. Na mimi niweke shika yangu pale. Mnofu, wapana mfupa, weka mnofu. Sinjoka ni kwa doge, tupakulia wepeke. Sole ya msosi. Sole ya msosi. Karanga hapana. Wali hapana, sili wali mimi. Nakula roe. Weka nyingine moja.